yakusu mbona relationship za siku hizi zina fail, mbona relationship za siku hizi zina fail. Mada hii nitarejelea kwa vipindi kadhaa, kwa hivyo nitarejelea leo na siku nyingine bado nitazungumzia, siku nyingine nitazungumzia na siku baada ya siku nyingine bado nitazungumzia sababu za ndoa kuharibika. Kuna video moja nilifanya ile ikaenda viral kidogo pakubwa, sababu eti nilidai kwamba dada zetu kwa kiwango fulani pale kwenye kitanda wanatuangusha kwa kiwango kikubwa sana, they fail us ikifika ni upande ule mwingine, ile hali pia na utakana wawe washirika, nafaa kwamba wawe washirika. Nataka kurejelea pakubwa kuhusu sababu za ndoa kukosa kufanikiwa. Why do marriages fail? You see, I'll be very specific to reasons why marriage is failing. And the first one today, I'll speak about a lighter issue. I'll give you an example. When I was young, nilikuwa mchanga, kulikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa nilikutana naye siku moja, alienda kwetu nyumbani, nikapata kuna jamaa anaishi kwetu nikitoka high school, na that guy jina lake sitapenda sana kulitaja, lakini labda kibidi wakati mwingine nitakujaambia akiishi kwetu, lakini nadhani vizuri nitawaambia sababu jina lake, nitawaambia sababu ni mtu ambaye kwa kiwango kikubwa naamini hata naye angependa story hii ijulikane pakubwa sana. So huyu jamaa alikuwa akikaa kwetu, lakini wakati nilifika, si kwamba alikuwa family member, sijui vile ilikuwa akaja kuishi kwetu. Sasa ndio nitakuelezea vile ilikuwa hadi akaja kuishi kwetu. Lakini story yake ndio hii. This guy alikuwa miaka nyuma pale alikuwa akiuza makaa. Wajua ni mtu ambaye mzazi wake mmoja alifariki, babake alifariki, kwa hivyo alibaki na mama tu. Baba alifariki, bali baba kina mama tu. Makaa wakati huo pale Kitale alikuwa na faida. Kwake makaa alikuwa na faida kubwa sana. Sababu makaa yalimsaidia kwa shughuli nyingi. Alikuwa kijana ambaye tunaweza sema kwamba wakati huo alikuwa na pesa visindi ambavyo angeza kupata. Wajua na wake wengi, the beautiful, the wife is wengi waamini kwamba a rich man will always get the most beautiful. Ni tangu zamani, even that's why the king had the most beautiful daughter, because he had all the reasons, he had all the advantages to get the most beautiful lady in the village. Sasa rafiki yangu huyu akuwa katika shughuli zake za kuuza makaa, aliweza kupatana na msichana. Wajua wasichana wetu wakiluya hawa, wakati mwingine unapata msichana ni mchanga, lakini maono ndo hayo. Kwa hivyo kidogo kwa kumtazama moja mbili tatu akikujia makaa, alikuja akampenda moyo wake kabisa, ukampenda msichana na akona kweli mtu wa watu, kuna vile ambavyo ananizingua moyo wangu. Na jamaa huyu sababu alikuwa akiuza makaa na akajaribu nadhani hangeweza sana kwenda mbio, lakini sababu alijua kidogo na visenti, basi alichukua nafasi siku moja kumwongelesha yule msichana. Lakini alipomwongelesha akagundua kwamba si mkubwa vile ambavyo alikuwa anatarajia, ni mwili tu. Basi akagundua kwamba msichana yule ni mwanafunzi, alikuwa amemaliza class 8 na hajaenda shule, amekaa nyumbani. Sasa alikuwa amekaa na nyanya yake kule mashambani, amekaa kule mashambani na baadaye akaamua kuja kukaa na dada yake mjini. Sasa alikuwa pale mjini akienda kununua makande, akapatana na huyu jamaa. Jamaa huyu akampenda, na baada ya kuongea naye msichana akamwambia kwamba yeye anauza, yeye ni mwanafunzi lakini amekosa kuendelea masomo sababu ya elimu, sababu ya umaskini. Alichukua fursa akamwambia ni sawa, itakuwaje basi nikikusaidia kusoma. Kwa hivyo msichana alikubali. Jamaa pia aliona labda itakuwa nafasi nzuri kuliko awe mtoto ambaye angali mchanga, amrejeshe shule. Kachukua muda akakuweka kubwa kidogo, alafu japo alikuwa msichana ambaye alikuwa na mwili, namkumbuka vizuri sana, jina lake alikuwa akitwa Doreen. Namkumbuka vizuri sana, alikuwa akitwa Doreen. Rafiki yangu alikuwa akitwa Izo. Sasa Doreen Izo akaamua kwamba atamrejesha Doreen shule. So mwaka uliofuata akaamua kwamba acha sasa Doreen atarudi shule. Kwa hivyo Izo alichukua nafasi hiyo kumwelezea Doreen kwamba itakuwaje mimi nikusaidie urudi shule, itakuwa ni sawa. Doreen alikubali, kwa hivyo
akafurahi sana kwamba kuna mtu ambaye amemchulea kumrejesha shule. Lakini Izo aliweka sababu zake very clear, alimwambia upendi kwamba kweli nimekupenda, natamani hata wakati mmoja uweze kiwezekana uwe mchumba wangu. Na Doreen, sababu ya ile favor ama ile fursa kubwa ambayo alikuwa amepewa, hakuwa na budi kukubali. Ilibidi amekubali akamwambia ni sawa, mimi kama utarejesha shule nikimaliza shule ya upili, mimi basi nitakubali kuwa mchumba wako. Izo akaendelea kuuza makaa, na ilipokaribia ile Desemba sasa, msimu wa Desemba sasa ilipokaribia kitu mwezi wa 4, shule zilikuwa zimefunga sasa. Kwa hivyo kitu mwezi wa 5 pale, msichana kumbuka amechelewa kwenda shule. Ilipofika mwezi wa 5 ilikuwa sasa arudi shule. Kwa hivyo Izo alichukua jukumu, akaenda kuongea na dada ya Doreen, akamwambia kwamba dadake, mimi nimempenda dadako lakini nataka kuchukua fursa hii kumrejesha shule. Naye dadake akamwambia kwamba kama basi nikumrejesha shule, mimi ningefurahi asome akiwa kwa nyanya nyumbani kule ambako alisomea primary school. Kwa hivyo msichana alirudi kule mashambani pia, wakaenda kufanya processing ya vyeti vyake vya kusoma na kule kwa nyanya, na baadaye akaweza kupoa nafasi kwa shule japo ilikuwa late. Na wakamueleza mwalimu mkuu kwamba ni ufadhili ulikuwa umekosekana, ni pesa zilikuwa zimekosekana. Wakati pesa zilipatikana, basi wakaona ni vizuri aingie shule. Kwa hivyo Izo alifanya shopping ya kila kitu, wakaenda akamwambia